تكور السماوات والأرض ومن فيهم ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهم ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهم لك الحمد كله لك الشكر لك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره أهل أنت أن تحمد أهل أنت أن تعبد لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ndugu zangu waislam, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah jalla fi ula.
Na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Ama موضوع خطبتنا اليوم سنعيش بإذن المولى جل في علاه مع الأشهر الحرم الأربعة. أما خطبيتي يا ليو إتاكوا هاي تفوتياني كبسنا إلى خطبة يا إجماء ليوبيتا. Na kwa kuwa khutba ya Ijumaa iliyopita Allah hakujalia na hakuwezesha kudhibitiwa katika vyombo maalumu, ili huenda wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakapata faida fulani katika khutba hiyo. Anwani inasema ijue miezi minne mitukufu. Na miezi minne mitukufu Allah ameizungumzia na kuitaja katika sura ya 9 At-Tawbah. Ni aya nambari 36. Aya iliyo maarufu na mara nyingi ikisikika kupitia katika vinywa vya makhatibu na wahadhiri mbalimbali wa Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Ni sura ya 9 aya nambari 36. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra. Hakika idadi ya miezi ilikukamilisha mwaka mbele ya Allah ni miezi 12. Fi kitabillahi, ahayo yapo katika maandishi ya Allah, katika kitabu cha Allah. Yawma khalaqa samawati wal ard, nitokea siku ya kwanza kabisa ya kuumba mbingu na ardhi. Tokea mbingu na ardhi zinaumbwa, tayari Allah ameshapangilia na kujalia ya kuwa
mwaka uwe na miezi 12. Kisha katika miezi 12 akatuweka wazi na kutusaidia zaidi ya kuwa minha arba'atun hurum. Miongoni mwa miezi 12 hizi kuna miezi 4 mitukufu. Dhalika dinu al-qayyim. Hiyo ndiyo dini iliyo sawa sawa, iliyo nyoka, isiyo kuwa na mapungufu, dini isiyo kuwa ya kona kona, dini isiyo kuwa ya kisanii, dini isiyo kaliwa na wanadamu, bali mipango yote haya yametoka mbingu ya saba, tokea awali, tokea mbingu saba na ardhi saba zilipo umbwa. Kisha Allah akatoa wito kwetu sisi wapenzi wa Qur'ani na wafuasi wa Qur'ani, akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msithubutu kudhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hizi minne. Miezi minne mitukufu mazuri hulipwa maradufu, na vile vile maovu na mabaya hulipwa maradufu. Basi chungeni kumcha Allah katika saa na siku na miezi yote, lakini katika miezi hizi minne mitukufu kuweni makini, msije mkadhulumu nafsi zenu katika kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasema ya kwamba Qur'ani bila ya mfasiri wa Qur'ani ambaye ni profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, mwalimu wa walimu, kiongozi wa viongozi, mtukufu wa daraja, raisi wa manabii na mitume, Mtume Muhammad. Bila ya Mtume Muhammad, Qur'ani kama Qur'ani, umma hatuwezi kuielewa. Na ndio maana Mtume katika hadithi iliyo sahihi anasema ala inni utitu al-Qur'ana wa mithlahu ma'a, jamani mimi nimeletewa Qur'ani, na si Qur'ani tu, na nimeletewa sunna ambayo inafanana na Qur'ani. Kwa hivyo sunna za Mtume, hadithi za Mtume ni tafsiri sahihi ya Qur'ani. Katika suratu Nahli Allah anamwambia Mtume Muhammad, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ. نَتُمَكُتَرَمْشِيَ قُرْآنِ أَيُّهَا مُحَمَّدُ ili upate kuwafafanulia watu kile kilichoteremshwa juu yao. Ndani ya Qur'ani juzu 30 sura 114 huwezi kukuta majina miezi hizi 12. Utakuta miezi michache na pengine ni mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Wazi wazi kabisa, shahru Ramadhana. Sasa ukikataa sunna za Mtume ukasema Qur'ani inatutosha, hakika wewe ni muongo, hakika wewe ni tapeli, hakika wewe unakufuru. Kumkata Mtume na mafundisho ya Mtume Muhammad
صلى الله عليه وسلم. Nakatika sekta mbalimbali utakwama, mojawapo Allah anasema idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12. Sasa miezi 12 kwa majina tunataka kuzipata kwa mujibu wa Qur'ani, zote 12. Utachemka na utachemsha. Na vile vile Allah akasema ndani ya miezi 12 hizi kuna miezi minne mitukufu. Wapi? Sura gani na aya gani Allah ameweka wazi miezi minne mitukufu ni ipi na ipi? Lazima urudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika hija yake ya mwisho, ya kwanza na ya mwisho, ndani ya viwanja vya Arafa. Ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, pale aliposema: ala inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal-arda. Kisha kasema: وأن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم 3 متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. Lazima urudi kwa Mtume Muhammad. Anasema zama zinaendelea kuzunguka. Kama vile Allah alivyojalia maumbile ya zama kuwa ni zenye kuenda. Tokea Allah anaumba mbingu na ardhi, kisha kasema hakika ya miezi mbele ya Allah, idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12. Miongoni mwa miezi hizo ni kuna miezi minne mitukufu. Akaziweka wazi akasema miezi mitatu zimefuatana. Akataja wa kwanza ni Dhulqa'dah na wa pili ni Dhulhijjah na watatu ni al-Muharram. Dhulqa'dah, ili upate kunielewa vizuri, kwa upande wa miezi ya kushoto tunaita Dhulqa'dah ni sawa na Novemba, na Dhulhijja ni sawa na Disemba, mwisho wa mwaka, na Muharram ndio mwezi wa kwanza sawa na Januari au kile kinachoitwa Januari. Miezi mitatu zimefuatana na mwezi mmoja upo kati ya Jumada na Shaaban, ni mwezi wa Rajab. Huyo ni nani? Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada kuzijua miezi minne mitukufu, kuna swali ambalo huenda ikajijenga katika kichwa cha Muislam: kwa nini mwezi mtukufu wa Ramadhani haukuwekwa ndani ya miezi minne mitukufu? Tukasema kwa kunukuu maneno ya wana wa chuoni ya kuwa utukufu wa Ramadhani haujajificha, ni mwezi ambao ni mtukufu kuliko miezi yote. Yatosha Qur'ani kuteremshwa ndani yake. Yatosha ndani yake kuwepo usiku mmoja ambao unaitwa Lailatul Qadri. Wama adaraka ma Lailatul Qadri. Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. نيوسيكو موجا وليوبورا مبيلة يا الله كوليكو ميزي ألف موجا نكم تومي مثبت يتكي وفقش وأسيكو وليلة القدر أكباتا كشريككم وابودوا الله ندانيا سيكو هيو أسيكو هو وليلة القدر باسي نساوانا امتو اليفانيا إبادة زايد يميكا ثمانيني أو ثمانيني نتاتو.
Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Dhulqaada, kwa nini umeitwa Dhulqaada wakasema wanawachuoni liquudihim fihi anil qitali? Waarabu walikuwa wakiuheshimu mwezi huu mpaka walikuwa wakichukua ofa wakikaa majumbani hawaendi kupigana vitani, ukaitwa Dhulqaada. Min qaada yaq'udu uq'ud qu'udan. Na ذو الحجة umeitwa ذو الحجة kwa sababu liiqamatihim الحج, kwa sababu ya kusimamisha ibada ya hija ndani yake, ndio maana ukaitwa ذو الحجة. Amma Muharram umeitwa Muharram likaunihi shahran muharrama, kwa sababu ya kuwa ni mwezi mtukufu. Na zimekuja hadithi zinaonyesha katika miezi ambayo Allah anapenda au inapendeza funga baada ya Ramadhani ni mwezi wa Muharram. Na hata katika vitabu utakuta ikiitwa Shahrullahil Muharram, mwezi wa Allah wa Muharram, kwa sababu ya kutukuza sana, kutukuza kwao kwa sana kabisa ukaitwa al-Muharram. Amma Rajab min at-tarjibi wa huwa at-ta'zimu. Rajab, zama za ujahiliya waliutukuza mwezi huu na hata kusimamisha kila kitu. At-tarjib at-ta'zim ni utukufu na uzito ulioje waliokuwa wakiupa mwezi wa Rajab. Lakini la yahumuna hadha, sisi tusijali sana haya maneno na tafsiri ya miezi hizi, bali sisi tuangalie madha jaa min tawjihati rasuli fi hadhihi alashhuri alhurumi, maelekezo gani yaliyokuja kutoka kwa mtume katika miezi minne hizi. Mtume tunamshukuru ametusaidia kutufafanulia tukajua miezi minne mitukufu ni ipi na zipi. Lakini sisi sasa tuangalie ametuhimiza nini katika yapi tuyafanye katika miezi minne mitukufu. Amma Dhulqaada, hakuna nas, hakuna ushahidi uliotokana na mtume Muhammad. Hadithun sahihun sarih, hadithi iliyo sahihi na iliyo wazi iliyotuelekeza sisi Waislam kufanya ibada yoyote maalumu katika mwezi wa Dhulqaada kabisa. Katika miezi minne mitukufu kuna miezi miwili mtume katuelekeza kuna mambo ya kuyafanya, na kuna miezi miwili hakutuelekeza kufanya chochote. Miezi aliyotuelekeza kufanya kitu ni mwezi wa Dhulhijja, mwanzo wake hadi siku ya kumi ambayo ni siku ya Idi. Mtume amezungumza anasema, ma min ayamin العمل الصالح احب الى الله من هذه الايام. قالوا ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله الا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء او كما جاء. Akasema hakuna masiku ambayo Allah anapenda mno matendo mazuri kama kufanya matendo mazuri ndani ya masiku kumi haya, kuanzia mwezi mosi tarehe moja mwezi wa Dhulhijja mfungo tatu mpaka tarehe kumi. Akaambiwa mtume namna unavyozi
zitukuza na kuzisifia masiku haya hadi kufikia kusema Allah hakuna masiku anayopenda matendo mazuri kuliko kufanya matendo mazuri ndani ya masiku haya 10. Ina maana hata kupigana jihadi katika njia ya Allah si sawa sawa na anayefanya matendo mazuri ndani ya masiku 10 haya. Akasema hata anayekwenda kupigana jihadi hawezi kuwafikia wale wanaofanya matendo mbalimbali yaliyo mazuri ndani ya masiku haya 10. Yani anayekwenda kupigana jihadi kwa uzito hawezi kumfikia yule aliamua kufunga, kutoa sadaka, kusimama usiku, kusoma Qur'ani, kufanya chochote cha kheri katika amali zilizo nzuri ndani ya masiku haya 10. Akasema isipokuwa mtu atakaye kwenda kupigana jihadi, katoa nafsi yake na mali yake, alafu nafsi ikaangamia katika viwanja vya jihadi, alafu na mali yake ikaangamia katika viwanja vya jihadi, yeye hakurudi amefariki shahidi na mali yake haikurudi, yule atakuwa na daraja kuliko wale wanaojipinda katika masiku 10 haya. Na akatuelekeza siku ya 9 ni siku tukufu, siku ya Arafa, ambayo funga yake ni sawa na miaka miwili. Mtu husamehewa dhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Ama ukija katika mwezi wa Muharram, katika miezi miwili ambayo Mtume katuelekeza kufanya vitu, mwezi wa Muharram tarehe 9 kuna funga inaitwa funga ya Ashura. Ni siku ambayo Allah kaampa ushindi Nabi Musa na akamwangamiza Firauni, na Mtume akafunga siku ile na akasema fadhila yake na uzito wake, mwenye kufunga husamehewa dhambi ya mwaka mmoja. Maelekezo ya Mtume yameishia hapa. Ama katika mwezi wa Dhulqaada, hakuna popote pale Mtume katuelekeza, japo ni mwezi mtukufu, sisi tufanye kitu maalumu, ibada maalumu, saumu maalumu, kisimamo maalumu, dua maalumu, kisomo maalumu. Hakuna. Hal kadhalika mwezi wa Rajab ambao tunao, na pengine leo ni 26, kesho 27. Hakuna pahala popote pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katuelekeza sisi Waislam ndani ya mwezi wa Rajab kufanya ibada maalum, iwe funga maalum, kisimamo maalum, kisomo maalum, kukesha kuliko maalum, dua maalum, istighfari maalum, sala maalum. Hakuna hata kwa bahati mbaya. Na hatuna budi ya kuyachukua mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndugu yangu Muislam, inna hunaka umuran kathira uhdithat fi shahri Rajab ma anzala Allah bihi biha min sultan. Ndani ya mwezi huu wa Rajab kuna mambo chungu nzima yaliyozushwa na sisi Waislamu wenyewe, mambo ambayo hayana mishiko na hayana dalili, na hakuna kipengere ambacho kinaungwa mkono na Allah wala mtume wake Muhammad, bali hadithi zote zilizokuja zinazozungumzia fadhila ya mwezi wa Rajab kwa dua, kwa ibada au kwa maelekezo maalum, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani aliyeitwa Amirul Mu'minin katika ilmu ya hadithi anasema hadithi hizo ama ni dhaifu tupu au maudhu'i. Nijaribu kukupeni baadhi za hadithi ambazo zinatumika ambazo sio sahihi. Tukasema ya kuwa kuna dua ambayo watu wanarushiana, omba dua aliyoomba mtume ndani ya Rajab, dua gani? Wapi imethibiti kwa mtume haya? Dua inasema Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'bana wa ballighna Ramadhana, ewe Allah tubarikie mwezi wa Rajab na wa Sha'bani na tufikishe mwezi wa Ramadhani.
kuomba dua hii kama dua muislam ukiacha dua zilizothibiti akatazwi kuomba maombi yake mwenyewe binafsi kutokana na vile alivyomwafikisha Allah si tatizo kwamba unaambiwa amna kuomba isipokuwa vile ilivyokuja kwenye Qur'ani na Sunna tu hapana kuna dua zingine wewe unataka mapacha hakuna aya iliyosema mapacha wala hadithi iliyosema mapacha sasa ukisema Allahumma inni as'aluka at-tawamaini na kuomba mapacha utasema hii haikuthibiti mtume hajawahi kuomba mapacha hapana Allah kafungua milango tumuombe kila ambalo lina maslahi na sisi na laheri kwetu sisi dua hii kuomba kama dua si tatizo ama kuinasibisha kwa mtume ni dua aliyokuwa akiomba mtume mgogoro unakuja hapa haya hayakuthibiti kwa mtume sallallahu alayhi wasallam na wanawachuoni wa hadithi wanasema hii hadithi ni dhaifu haikuthibiti kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ama hadithi nyingine tunayoisikia inayosema Rajab shahrullah Rajab ni mwezi wa Allah wa Shaaban shahri na Shaaban ni mwezi wangu mimi mtume Muhammad wa Ramadan shahru ummati na Ramadan ni mwezi wa umma wangu mabingwa wa hadithi wa Kiislam akiwemo Ibn Hajar al-Asqalani sahibu Fath al-Bari wanasema ya kuwa hadithun batil ni hadithi batili haina ukweli hata kidogo ama hadithi zingine zinazosomwa inasemekana Mtume alisema inna fil jannati nahran yuqalu lahu rajab ma'uhu ashaddu bayadan min al-laban wa ahla min al-asal man sama yawman min rajab saqahu Allahu min dhalika an-nahri hakika peponi kuna mto maalum unaitwa Rajab maji yake ni meupe kuliko maziwa na matamu kuliko asali yoyote mwenye kufunga siku moja tu katika mwezi wa Rajab ndiye Allah atamnywesha katika mto huo wanasema mabingwa wa hadithi hadithun maudhu' hadithi ambayo imewekwa na watu haina ukweli afadhali hadithi dhaifu waweza kuitafutia sababu ya kusema sahihun min turuq au min turaqihi hadithi ambayo ni sahihi kwa njia zake au ni hasan au imehasanishwa na fulani ama ukisikia maudhui hii haina kuitetea hata kwa bahati mbaya ndugu zangu waislamu ama kwa upande wa hadithi hizi tutosheke hapo ama kuna swala inaitwa salatu ar-raghaib huswaliwa katika mwezi wa Rajab swala ambayo mtume Muhammad haijui na hajawahi kuiswali katika maisha yake na katika hadithi zake sahihi anasema sallu